Natumaini popote ulipo nchini Kenya hubuheri wa afya kama kigongo. Karibu ndani ya habari za Msingi News. Jina langu ni Collins Kebaso. Mpenzi mtazamaji, kwenye taarifa ambayo tunaipata sasa hivi kwenye meza zetu za habari ni kwamba Rais William Ruto anazidi kuingiliwa sana sasa finance bill ya mwaka 2024 ikizidi kuja mbele ya umati wa bunge. Wabunge sasa ambao wanegemea mrengo wa Azimio la Umoja wanaelezea kwamba Rais Ruto alikuwa amewatishia ikiwa hawangeweza kupitisha mswada wa finance bill ya mwaka 2024, wengi wangekosa kupata pesa za GSS na the medical interns pamoja na CDF. Nikinukuu kwa mjibu wa taarifa ya gazeti kama vile ilikuwa inazidi kuelezea, nikinukuu maneno yake yalikuwa hivi: when these people were drafting this, they acted as if they were not in the tandem with that what the people of the ground were saying. They tried to blackmail us by making threats that they will cut funding for GSS, the medical interns and CDF. But these measures were like the last shock that kicked a dying horse, because we are trying to bring the measures inside parliament when the mood was so clear that we are going to vote against the bill. Mwago said during the K24 New Dawn show on Friday, June 21st, 2024. Joto la kisiasa lazidi kukithiri taifa la Kenya, huku tukizidi kutarajia siku ya Jumanne ikiwa wabunge wataweza kupitisha mswada huo ama la. Fahamu kwamba itakuwa ni third reading. Zidi kufuatilia habari za Msingi News. Kwa mara nyingine, jina langu ni Collins Kebaso.